Ili kuwa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante. Okay, habari zenu tena ndugu wapenzi watazamaji. Karibuni tena kwenye mwendelezo wa video hizi za Photoshop na leo bila kupoteza muda naenda kukuonyesha jinsi shapes zinavyoongezwa. Yaani unaweza kumuona msichana mmoja amepiga picha ana mashepu makubwa, lakini ukija kukutana naye unamkuta yupo kawaida tu. So sometimes huwa picha hizo zinaeditiwa na zinaeditiwa kwa kutumia application mbalimbali. Mojawapo ni hii. So bila kupoteza muda, njoo kwenye file. Kama una Photoshop, njoo kwenye file, lakini kama huna unaweza ukaangalia jinsi mambo yanavyoenda. File, open, then itakuonyesha sehemu ambapo picha zipo. Picha yangu moja ni hii hapa. Kitu cha kwanza nitaifanyia adjustment ikae vizuri hii rangi. Baadaye open. So unaiona figa ya huyu msichana ni nzuri kweli, lakini inaweza ikaongezwa. Unaona? Inaweza ikaongezwa vyovyote unavyoitaka. So leo naenda kuongeza hips pamoja na boobs au matiti. So njoo kwenye filter bila kupoteza muda kwa wale beginners ambao wanaanza kutumia Photoshop. Alafu bonyeza liquify. Hii liquify itakuleta hii sehemu ambapo tutaenda kufanya adjustment ya hii picha. So ni hatua chache tu ambazo tunaenda kuzipitia na picha itakuwa imebadilika. Tool ya kwanza ni hapa inaitwa forward warp tool. Hii tool ndio inayoenda kutuongezea vitu kwenye vitu pembeni ya huu mwili. So kama ni ndogo unaona huu mduara, kama ni mdogo unaweza kuongezea upande wa kulia. Unaona umeongezeka. Lakini unatakiwa uongeze kutokana na sehemu ambapo unataka upitishe hii tool, forward warp tool. So naiongeza kutokana na ninavyotaka, alafu nitakuja hapa sehemu ya kalio, nitaanza kuiongeza taratibu. Hakikisha uongezi kwa nguvu, kwa sababu kiongeza kwa nguvu itazidi. So hakikisha unaipeleka taratibu mpaka ukubwa unaoutaka. Utakuja na upande wa pili. Utakuwa unaendelea kufanya adjustment mpaka uone umeridhika na picha ambavyo unataka iwe. Baada ya hapo tutaenda kukididimiza hichi kiuno kiingie ndani. Tutadidimiza na baadhi ya sehemu za mwili hapa. So unaweza kaona kuna some changes. Yaani picha imebadilika kwa kiasi fulani. Na kama hujaridhika unaweza kaongeza ukubwa wowote unaoutaka.
Unaona And then kuna hii tool inaitwa blot tool. Blot tool ni kwa ajili ya kutunishia. So unaweza ukaona nikiweka hapa kwa mfano kwenye maziwa, nikaweka hii blot tool, adjust mpaka iendane na jinsi ziwa lilivyo. Then ukiona imekaa sawa, kwa mfano kama hapa, utaanza kuibonyeza taratibu, unaona inapanda. So unaweza ukaiongeza, unaona inaongezeka. Yeah. So utaongeza ukubwa unaotaka pia. See? Baada ya hapo unaweza ukabonyeza okay na picha ikawa namna hii. Then nikikuonyesha na picha jinsi ya kwanza ilivyokuwepo, unaweza ukaziona tofauti. Yes, unaweza ukaziona tofauti. Nikifungua hii, unaziona tofauti So hiyo ni namna ya kuongeza shapes, lakini kitu kingine ninachotaka nikuonyeshe leo ni kupunguza shapes. Mtu anaweza kuwa na shape kubwa, shape nzuri, lakini inaweza ikapungua pia, na tunatumia process zile zile. So kwa hii, kama unahitaji utaisave, utaenda kwenye file, save as, and then utaenda kwenye JPG, alafu utabonyeza save. So naenda kukuonyesha jinsi ya kupunguza shapes. Utaenda kwenye file, then utabonyeza open, alafu utamtafuta mtu mwenye shape yake. So I'm not sure that kama na shape nyingi hapa, lakini ngoja nizitafute. This we see. Naam, ngoja nifungue picha mojawapo, ni hii, na nataka niipunguze. So process tutatumia zile zile. Naenda kuicrop kwanza ili ionekane vizuri. Baada ya kuicrop nitaitia tick, alafu nitaipeleka kwenye filter. Utabonyeza hapa juu filter, then liquify. Utaiona imeletwa huku. So haya shape tunaenda kuyapunguza sasa hivi badala ya kuyaongeza. Kama unataka kuiona vizuri utaizoom in, lakini kama unataka kuiona kwa ndani utaizoom out. So tunaenda kutumia tool ya kwanza ambayo inaitwa forward warp tool. Alafu utapunguza kidogo ili mduara uendane, then utakuwa unairudisha shape kwa ndani. You see this? Inakuwa ni shape ya kawaida tu.
So hivyo ndio jinsi unavyoweza kupunguza shapes. Nilikuwa nataka nikuonyeshe tu kwamba unaweza kuongeza na pia unaweza ukapunguza kama jinsi nilivyofanya kwenye picha ya kwanza. So na kama huyu hapa pia unataka umuongezee, utamuongezea tena atarudi kama jinsi ilivyokuwa, na then mambo yataendelea kuwa sawa. So si toihitaji picha, then nitaenda kuibonyeza cancel na itarudi vile vile kama ilivyokuwepo. So hivyo ndo namna ya kupunguza au kuongeza shapes. Na kama bado hujasubscribe, bonyeza maandishi mekundu hapo chini ya video hapo, alafu utakuwa umesubscribe na utapewa taarifa pindi nitakapokuwa nimeweka video mpya. Asante sana.